Moja kati ya habari kubwa jana ilikuwa ni mchezo kati ya Man United Old Trafford dhidi ya Everton. Huo ni mchezo ambao ulikuwa una mvuto wa aina yake, lakini cha kushangaza dakika ya 13 ya mchezo huo Idris Gana Gueye, Senegali wanacheza Everton, alionyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja kutokana na kumpiga kibao mchezaji mwenzake Keane, ambao inaonekana walitofautiana. Yaani mchezaji wa timu moja na yeye kwa kapigana kibao, kitu ambacho kilifanya iwe gumzo mtandaoni, na baadaye watu wa video wakaonyesha video taratibu kilichotokea kati yake ya Idris Gana pamoja na mwenzake Michael Keane, kwa sababu sio kitu ambacho cha kawaida kilichoonyeshwa. Gana akaonyeshwa kadi nyekundu moja kwa moja na kufanya timu yake kucheza kwa dakika takriban 77 wakiwa pungufu, lakini good news ni kwamba walifanikiwa kushinda ushindi wa goli 1-0. Walipata goli mapema na kuanza kuzuia kujilinda, na mbinu zao zikazaa matunda. Baada ya mchezo huo tu, Idris Gana Gueye kutumia ukurasa wake wa Instagram aliomba radhi na kueleza kwamba amekosea na hajutia kile alichokifanya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa lugha ya Kiswahili, Idris alisema, nataka kutumia nafasi hii kwanza kumuomba radhi Michael Keane na wajibika kwa kile ambacho nimekifanya uwanjani. Pia nataka kuomba radhi wachezaji wenzangu pamoja na staff na mashabiki na klabu kwa ujumla. Kilichotokea sio uhalisia wa maisha yangu, namna nilivyo na namna ambavyo nathamini au kutathmini baadhi ya mambo. Ni hisia tu zilizidi, ndio maana ikatokea vile, but hakuna ambacho kinaweza kikatoa tafsiri sahihi au nzuri ya kile ambacho kimetokea. Nitahakikisha haitatokea tena. Huo ndio ujumbe wa Idris Gana Gueye ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuomba radhi. Everton wameposti mambo mbalimbali duniani, vimeposti na kuonyesha kwamba anajutia kile ambacho kimetokea kati yake na Michael Keane na anaomba radhi, hakitajirudia tena. Nimekitafsiri kwa lugha ya Kiswahili, kama utakuwa ndani katika Instagram yake unaweza kuona ambapo ameandika. Hapa ni TV Sports Update. Mimi Ramadhani Juma Mulondo, producer wangu ni Juma Mshana.